Kila mtu alipozaliwa alipewa uwezo wa kipekee unaofanya kuweza kufanya jambo fulani kwa wepesi kuliko wengine na kufurahia zaidi anapolifanya. Ndio, hata wewe hapo una uwezo au kuna kitu unapenda kufanya sana na ukikifanya unakifanya kwa ubora wa hali ya juu huku kifurahia. Lakini sio safari siku moja kuweza kukamilisha kufikia kitu hiki au moto huu unawaka ndani yako uitao shauku. Hivyo basi, kupitia kitabu cha safari kufikia shauku yangu, utajifunza kupitia historia ya maisha ya binti Karen toka akiwa mdogo mpaka anafikia shauku yake. Ni safari yenye misukosuko. Wamemua baba yangu. Matukio ya kufurahisha, kufundisha na hata kukupa mwangaza kuinuka kuelekea shauku yako. Kitabu hiki kimeandikwa na mwandishi wa vitabu, mkadiriaji majenzi, mshauri na saha na mshereshaji nguli Selina Condrady. Ili kuweza kununua kitabu hiki katika mfumo wa sauti, yani audiobook, pakua application ya GetValue au tembelea website yao ya www.getvalue.co. Na kwa upande wa nakala ngumu, wasiliana na mwandishi kupitia simu namba 0693 30 30 40. Shauku yako, mafanikio yako.